5, kisha baada yake ndio Mtume SAW akanwa yeye. Hapa chukua funzo kuwa wewe ukiwa ni civil servant ama ni public servant, wewe watakakaniwa uwe mwisho katika kuchukua mali ya umma. Wewe watakana watu wote watangulie katika kufaidika na mali ya umma, wewe uwe wa mwisho kufaidika nayo. Kama kuna hatari yoyote, watu wote wasalimike, wewe iwe hatari imekupamba zaidi. Kinyume na ulimwengu wa leo, ukija fujo viongozi wa kwanza kimbia ni wao, ukija mali viongozi kugawanya kwanza ni wao, lakini Mtume kukija mali kwanza umati wake. Ukija hatari wa kwanza ni yeye kusimama, umati wake wakimbie. Kama tulivyoona katika Madina, aliyohakikisha watu wote wametoka wa mwisho kugura ilikuwa ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa watu wataka kusoma uongozi, waangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa vipi kama kiongozi. Alikuwa hapeleki watu wake katika hatari ovyo ovyo. Alikuwa hawachukui mali ya watu wake akayafuja akawadhulumu watu wake.